Habari, naitwa Veronica, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kazi yangu ni kusaidia familia kuwa na watoto wenye akili na afya iwezekanavyo. Ubongo na mwili wa mtoto wako hubadilika na kukua kwa kasi wakati wa miaka mitatu ya kwanza ya maisha yake. Wazazi wenye busara wanaangalia ishara za mtoto na kuzijibu kwa vitendo. Kadri unavyojibu ishara na vitendo vya mtoto wako, inamsaidia kuboresha maendeleo ya ukuaji wake. Cheza, ongea, pongeza. Hizi ni njia bora za kushirikiana na mtoto wako na kujenga akili yake. Yafuatayo ni baadhi ya mabadiliko unayoweza kuyaona. Katika umri wa miezi sita, mtoto wako anapaswa kuwa na uwezo wa kuinua kichwa, kuweza kukaa mwenyewe, anaweza kushika vitu. Kutambua wazazi, kufuatilia mtu au vitu kwa macho, kutoa sauti za mitetemo. Kwa umri wa mwaka mmoja, mtoto anapaswa kuwa na uwezo wa kuiga vitendo, ishara au maneno toka kwa wazazi. Kuokota vitu na kuinua. Anaweza kuanza kusema mama, baba, dada. Kupungia mkono kwa heri. Anaweza kutambaa. Kusimama mwenyewe. Au kwa msaada wa kujishikilia kwenye kitu au kushikwa na mtu. Kutembea kwa msaada. Au anaweza kutembea mwenyewe. Kwa umri wa miaka miwili, mtoto anapaswa kuwa na uwezo wa kutembea kwa urahisi, kufuata maagizo anayopewa na watu wanaomzunguka. Kutumia au kuongea maneno mawili. Katika umri wa miaka mitatu, mtoto anapaswa kuwa na uwezo wa kuvaa nguo, kuchora maumbo tofauti, kuongea kwa kutumia sentensi rahisi, kukimbia na kucheza na watoto wengine. Kumbuka kwamba kila mtoto ni wa kipekee na hukua kwa nafasi yake na kwa kiwango tofauti. Watoto wanaozaliwa mapema wanaweza kuchukua muda mrefu kidogo ili kuchangamka. Lakini mara nyingi hulingana na watoto wengine wanapofikisha umri wa miaka miwili. Ikiwa unafikiri mtoto wako akue inavyotakiwa, mpeleke kituo cha afya na kuzungumza na wataalamu. Cheza, ongea na mpongeze mtoto wako ili kuchochea udadisi na uwezo wa kujifunza. Kadri unavyofanyia mwanao matendo changamshi, atakujibu vizuri. Cheza, ongea na mpongeze mtoto. Wazazi wenye busara wana watoto elevu.